Mambo vipi? Leo nataka nikwambie kuhusiana na juisa. Hizi ni juisa kutoka Kenwood, ila kabla sijakwambia kuhusiana na hizi juisa, nataka nikwambie tofauti iliyopo kati ya juisa na blender, kwa sababu watu wengi wanashindwa kutofautisha kati ya blender na juisa, kwamba anaweza kusema mbona kama juisa anafanya kazi tu kama blender. Hapana, nataka nikwambie kitu. Pale ambapo unatumia blender ukitaka kutengeneza juisi katika blender inakulazimu lazima kuweka maji. Chukua mfano unatengeneza juisi ya carrot ama juisi ya apple ama juisi ya pears, itakuhitaji kuweka maji ili iweze kusaga. Kitu ambacho ukiweka maji katika ile juisi ambayo unatengeneza, tayari kuna ladha ama kuna taste ya ile juisi unaipoteza kwa sababu ya maji ambayo umeweka. Lakini pale ambapo unatumia juisa hauhitajiki kuweka maji. Kwa hiyo kama unatengeneza juisi ya carrot, unakata carrot unaweka. Kama ni juisi ya apple, unachukua apple unakatakata unaweka, unapata juisi ambayo ni fresh kabisa ya apple kwa sababu huweki maji. Lakini tofauti nyingine kati ya juisa na blender, juisa huwezi kutengeneza juisi labda ya parachichi, juisi labda ya ndizi, huwezi, kwa sababu hayo ni matunda ambayo ili yaweze kusagika lazima uweke na maji. Kwa hiyo unataka fresh juice ya apple, fresh juice ya carrot, ya pears, ama unataka hata fresh juice ya mboga, kwa sababu unaweza kuamua tu kuchukua mboga zako ukaweka ili kutengeneza juice ya hizo mboga ambazo wewe unataka kutumia. Kwa hiyo ukitumia juisa ni vizuri sana, kwa sababu ukitumia blender itakuhitaji kuweka maji. Uzuri ni kwamba leo niko na Kenwood juisa za aina mbili. Hii inaitwa Kenwood juisa ambayo modeli yake ni JEP02 na hii ni JEM01. Nitakwambia jinsi ambavyo zilivyo, lakini zote mbili zina tofauti japo zinafanya kazi sawa. Nitakwambia tofauti yake iko wapi. Nikianza na JEP02, jinsi ambavyo ilivyo, imetengenezwa vizuri, ina watts 800 ndani, na yenyewe bwana hii ina spidi ambazo za aina mbili, ina 2 speed. Speed ya kwanza ni namba 2. Namba 2 ni kama unasaga matunda ambayo ni magumu, unataka kusaga kwa ugumu, yani kwa ukubwa zaidi. Alafu kuna namba 1 kama unasaga matunda ambayo ni softi. Tuchukulia mfano labda pears ni softi kulinganisha na carrot labda, au unataka kusaga mboga, kwa hiyo unatumia namba 1. Alafu ukiangalia ina wide feed, pale ambapo unahitajika kusaga hilo tunda ambalo unataka kutengenezea juisi, unachukua kama ni apple lako umelikata vizuri, unatumbukiza humu ndani ile apple, alafu then hii ufuniko wake unaweka, unakandamiza wakati unasaga. Kwa hiyo ina jagi yake. Ile juisi inatoka katika juisa inaingia katika jagi moja kwa moja. Alafu kwa pembeni hapa kuna sehemu ambayo ni kama jagi, hii inaitwa pulp container. Ule uchafu, yale maganda yote ya ile apple ama hiyo carrot yanakuja yanamwagika, yanaingia katika upande wa pili. Kwa hiyo ni rahisi sana, unaitumia vizuri. Mimi nimependa kwa sababu simple, ukiangalia jinsi ambavyo ilivyo. Na ukirudi katika JEM01, jinsi ambavyo ilivyo, imetengenezwa hivyo, lakini sasa yenyewe ni tofauti kidogo. Hii ina watt 300, lakini pia ina 2 speed. Material yake ni silver na plastic. Ina pulp container pia, pale ambapo unasaga uchafu utaingia humu, alafu then ina jagi yake kwa ajili ya kucontain hiyo juice. Juice yote itaingia humu. Ila tofauti iliyopo katika JEM01 na JEP02, hii ina anti-dropping. Anti-dropping kwa maana gani? Pale ambapo unasaga juice, unatengeneza hiyo juice yako, huku juisi inatoka kwa matone, kwa maana ya kwamba hata kama kuna uchafu mwingine ulikuwa bahati mbaya umeingia, hauwezi kuingia kwa sababu utakuwa unabakia kwa juu. Kwa hiyo ni juisi peke yake ndio ambayo inaingia. Lakini pia hii sasa ni kama ni mtu ambaye uko peke yako tu nyumbani, labda mko wawili ama uko peke yako, unatengeneza tu juisi ya kikombe kimoja. Huwezi kutumia kwenye familia ya watu 10 ukasema unatengeneza juisi ya watu 10. Hapana, kwa sababu yenyewe hata watts yake ni ndogo. JEP02 kidogo inaweza kachukua watu 5, familia ya watu 5, watu 6, kwa sababu ni kubwa. Hii jagi yake moja tu ina lita za kutosha, ambapo unaweza ukaweka hata watu 3 hapa wanakunywa, hata 5 ikijaa hii, hata watu 5 unawekea juisi. Lakini ukiangalia katika JEM01, kijagi chake ni kidogo. Hiki ni kijagi ambacho unakunywa tu peke yako. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho unatakiwa kufahamu. Uzuri ni kwamba zote zinapatikana na ni Kenwood ambazo ni original kabisa, na kama unazihitaji unaweza kutembelea website ya Nida Danish sasa hivi ambayo ni www.nidadanish.com. Nenda pale, nenda sehemu ya search Kenwood juisa, utaziona na zote ziko vizuri. Utakuta price, kila kitu, delivery kama uko ndani ya Dar es Salaam, sehemu ambazo sio za mbali, delivery ni free kabisa. Hii ni habari nzuri sana kutokea Nida Danish.